Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie madem tano ambao ni watamu sana kwa kitanda. Mademu watano ambao ni watamu sana kwa kitanda hapa Kenya. Dem number 1 ambaye ni mtamu kabisa akikupatia mtu wangu, yani akikupatia unampatia ATM card na unampatia na pin, anafurahia kabisa yani anamwambia baby chukua ATM card. Eh? Yeah? Dem ambaye ni mtamu kabisa kwa kitanda. Dem number 1 ambaye ni mtamu zaidi. Anakukamua kabisa, anakukamua. Dem number 1. Hey, ni mdigo. Mdigo atakukamua mtu wangu, atakukamua vizuri kwa kitanda pepete pepete jamani, utasikia vizuri. Mdigo. Number 2. Number 2. Mwenye atakukamua kabisa. Jaluo. Dem Jaluo. Ayajajajaja. Dem Jaluo atakukamua kabisa mtu wangu. Yana atakupepeta hap hap hap. Jamani, utampatia temi yako. Utampatia pamoja na pin. Haina fanya nini atoe pesa kwa bank. Number 3. Demu ambaye atakukamua ni mtamu zaidi, mtamu tamu sana. Mluya. Mluya. Usicheze na Mluya. Mluya atakupepeta mtu wangu. Mluya atakupepeta. Sasa number 4. Meru. Jaribu Meru one. Meru ni mtamu. Meru ni mtamu mtu wangu. Sasa haujapata Masai. Masai ni namba 5. Masai namba 5 bana. Wewe hujapata Masai brown brown hivi. Itakuwa ind. Sasa Masai ni mtamu sana bana. Masai. Lakini sasa wengine wa Kisii, wale wengine all in others. Wale ni others mtu wangu. Hao ndio mademu nimekutajia watu. Mademu ngapi? Watano. Watamu zaidi, watamu sana watano. Nikirejea nitakwambia wale mademu maji maji. Mademu maji maji. Yaani mademu maji maji. Mademu.